Hata uongozi kutoka mwaka wa 63 nyinyi wa Meru hamujawacha jamii ya Wakikuyu nyuma, mnakuwa mnatushikilia kila wakati. Na wacheni niambie nyinyi, hiyo tarehe wonoki ile deni haijawahi kulipwa, ni ile ya uchawi. Kwa Kikuyu tunasemaga dhili utari huonoa. Sasa nyinyi mumelipwa na Mwenyezi Mungu, sababu ile kazi mumefanyia sisi jamii ya Wakikuyu. Mimi mtu ya Kiambu, baba yangu alikuwa kutoka Kiambu na kukaa yangu alikuwa ametoka Kiambu, na hakuna wakati au siku au mwaka ambaye jamii ya Wameru wamewachana na jamii ya Wakikuyu. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi kwa unyenyekevu mshike mkono huyu kijana wenyu, msiwe watu ya kupewa mambo ambaye haifai. Na wacheni niambie nyinyi, naibu wa rais ambaye sasa si naibu wa rais alikuwa rafiki yangu sana, hata sasa ni rafiki yangu, lakini baba au mama wakikosana na mama, nani naumia? Sini watoto? Sisi tulikuwa watoto ya Rigathi Gachagua. Lakini wakati walikosa kuelewana na mwenye wanafanya kazi na yeye, hakuna jengine sisi tungefanya, sababu hatuwezi peleka watu yetu msituni. Na hatutakubali jamii yetu Kenya mzima, wenye wanakaa Kenya mzima, Rift Valley yote, mtu moja atuweke kando kwa kona moja, tupigwe na jamii zingine zote sababu ya mtu moja. Na niseme, kwani Kindiki si Mkikuyu? Si ni jamii ya Mkikuyu? Kwani kiti ilipeanwa Uganda? Ilipeanwa Nyanza? Ilipeanwa wapi? Si ni mtoto ndugu ya huyu kapea ndugu ingine ya huyu, kwani iko makosa gani? Kwa hivyo tusiletewe maneno ya kusema sababu Ligiji amejiuzuru au ametolewa kazi, ati ni jamii ya Wakikuyu wametolewa kazi. Ni yeye peke yake alishindwa na kukaa na mtu yake. Na sisi hatuwezi kuwa wajinga. Jamii yetu ya Wakikuyu tumepewa viti karibu 9 kwa Kenya hii. Hatuwezi kufuata mtu mmoja. Wewe enda kando, weka Mkikuyu mwingine huyo amekuja. Kindiki ni kijana ambaye mimi namjua, alisomea Eldoret, alisomea University Eldoret, alikuwa anakaa kwako Mheshimiwa Oscar upande wa Rangas. Na ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ambaye hana shida na mtu yoyote. Na mimi najua amesaliwa kwa nyumba ya dini ya kanisa, amelelewa kikanisa. Si mlevi, ni mtu ambaye anaweza ongoza inchi Kenya mzima bila kupiganisha jamii yoyote. Kwa hivyo mimi nasema na muomba nyinyi jamii, tuunge Kindiki mkono ndio apeleke hii inchi yetu mbele. Na huyu ameenda hajakufa, si aende kando kidogo. Hapana, wekea sisi jamii ya Wakikuyu jam. Unasema mlima, mlima, si hata kwetu iko mlima. Mlima, mlima ni kusema nini? Wewe nataka tu sisi tukuongoze tu, wewe uwe tu wewe uko mbele, unajificha mbele ya jamii ya Wakikuyu, unasema unapigwa. Wewe ndio unapigwa, unashindwa na kukaa na mwenye kiongozi ambaye anaongoza nchi, si jamii ya Wakikuyu wote. Kaa kando, na tumepewa kijana yetu naye afanye kazi, tuone vile atafanya. Na tutarudi nyuma. Na hiyo mimi nasema bila kuwa na personal interest ya mtu. Mimi shida na mtu, sina shida na mtu yote. Lakini nikiangalia sasa wakati huu tuko saa hii, tuko na shida. Tulikuwa na jinsi mashida ya jinsi, tulikuwa na maneno ya finance bill. Huyu mtu alienda kando ya hiyo maneno. Yeye ndio alikuwa amejificha kwa finance bill. Hakusaidia kiongozi wake. Tukiwa kambu na wewe, tuseme tutaongeza kodi ndio tuweze kulipa wananchi pesa, ndio tuweze kutengeneza barabara. Na tumekubaliana. Alafu baadaye unaenda kando unasema hapana, sasa tutaendesha inchi namna gani hata kama ni kwako nyumbani. Sina personal na
Rigathi Gachagua, lakini vile mambo yamekuja, kaa kando, tumeweka Kikuyu mwingine aendeze serikali. William Ruto ametupea kiti, hakupea ya Wajaruo, hakupeana Western, hakupeana pahali ingine, sini watoto, sini mtoto yetu. Sasa sisi tunataka kuwekwa fitina ati mtu mmoja akipigwa, ati ni jamii ya Wakikuyu wamepigwa. Hatuwezi kukubali hiyo maneno. Mimi naomba nyinyi jamii ya Wameru, vile mmeshikilia sisi kutoka mwaka wa 63, mshikilie na sisi tutashikilia nyinyi kila mahali. Muende mwaka ingine 10, hiyo ingine Mungu atatusaidia. Mimi namshukuru sana mheshimiwa mzima. Mimi ni mkale machari ya mumesikia ni nini, lakini sisi wote na munasikia tulikuwa natembea na yeye na ananitetea na mimi. Na by the way, hata ile kura zangu mimi nimepata ni hawa. Na ya ajabu, bwana engineer walinipea mpaka wakanionea huruma, wakaniambia hata usipingwe, wenda hivyo tu kikulanga hiyo. Watu wa ajabu sana. Kwa hivyo mimi nafurahi kukuja mpaka hapa Tigania. Na tumeandamana na mwenzangu anaitwa Purity. Base, wageni wa heshima wa siku ya March na Jennifer, upande zote mbili, mheshimiwa walio hapo wakiongezwa na engineer, mheshimiwa Sudi. Wageni wa mbali na karibu, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mheshimiwa Purity Talam, natoka Mogotio Sub County. Mimi ni mama peke yangu, nilichaguliwa pale nikiwa MCA wa UDA, na nimekuja hapa kwa sababu ya Masharia. Mashara ni rafiki yangu sana, amejenga marafiki. Nataka kukuambia pongezi. Engineer ameongea na amemaliza yote. Nyumba inajengwa na heshima. Usingatie hiyo. Kwa hivyo nimetoka huko, ukiona mtu ametoka mbali Baringo, ameweka mafuta ya 20,000, amefika hapa. Huyo ni mtu serious na anapenda Masharia. Ya pili, nataka nishukuru mheshimiwa engineer Sudi. Yeye ni kama baba ya Masharia. Mimi nimeona vitu ya maajabu leo. Mtu kusimama na mtu ajadoka kwako uitani kitu na mtu, sio ni maajabu? Sisi wote tunataka kuambia mheshimiwa, Mungu akubariki. Mungu akubariki kabisa. Ebu sisi wote tuseme Mungu akubariki mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nimekuja hapa na si mara ya kwanza. Nilikuja hapa nikakuja kuchukua msichana hapa. Tulikuja kutoka huko Baringo na nikaendesha gari mpaka hapa. Watu wa Meru nyinyi watu wazuri sana. Nimeona wasichana warembo warembo, nikafinya macho, nitachukua wawili. Asanteni na Mungu awabariki sana. Asante. Our chief guest, Masharia and your wife, honorable members present, waheshimiwa MCs wenye mko na wananchi wenzangu, hamjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Kimondo Francis, by the grace of God, the area MCA. Mari kunaitwa Mukuru kwa Jenga. Mnasikiaga hiyo area? Rais wetu anashidaga kuongelelea Mukuru like Ladan. Hapo ndio home. Na mimi ni independent MCA mwenye alishaguliwa bila chama, so I'm a man of the people. But currently we are serving under the umbrella of the UDA, manake tunapenda serikali. Ama mnasema aje? Kwa hivyo yangu niko na heshima kubwa. I'm here to witness two things. John, ukiachana na bibi wa kufuliza, ukue na mpama. Si ni kweli? Ya pili ni ukipata blessings kutoka kwa wazazi, na wapige muhuri na sisi kama warafiki tuwekelee ya pili, umekuwa mzee. Mshugaji alisema hatutaki big boys, tunataka men. Now be a total man. Hii safari ni ndevu. Hii safari iko na mabode, milima. Communication is a key factor. Mimi saa zingine unajua hii familia inakuaga na maneno. Kwangu kikiniumania John, I'm just but advising you as a friend. Tumetoka mbali na wewe. Hata sahau Kasimu pale kwa table room. Ukipanda juu, ukiingia bedroom, make sure haongei unamuuliza, na kwani umechukua simu yangu? Tunakosana bana umeichukua? Ataongea kuambia wewe, nenda kaitafute huko chini. Wedi ya boss, mtume aende, akikuja, busu dio ya kwanza. Ya pili, unajua vile maneno inaedanga, kisheko inaanza hapo na safari inaendelea ikiwa sababa. Kwa hivyo mimi, sina mengi.
John, nimekuja hapa manake wazazi wanaweza kuwa hawajui John. John mimi na yeye tunaitananga mbogo, na kama si vile siku wa UDA bwana Sudi. Wale mahasula nani bwana rais alikuwa anatafuta wenye walikuwa naidesha huirubaru. Wa kwanza ni mimi na John. Kuna dadake pale alikuwa anauza cereals, tulikuwa tunambebea tukiwa vijana wadogo. But that didn't make us lose the focus. We still went on and we proceeded baka mali mnatuona siku ya leo. Lakini though John nimeona unanipiga kompe hapo mama Shunga. Unajua hii kikuja bele kuna mali kwingine inarudingi nyuma. Mimi Shunga hiyo maneno tafadhali, my good sister, I'm advising you like a good friend. Shunga hiyo kitu ikatwe, usiseme Kemondo wako nayo. Mimi nishamaliza, watoto waine wako tayari. Sasa wewe ukianza mapema namna hii kusema ukweli shule, si ni vibaya watu wetu ama namna gani? Na mimi sitaongea.